Leo tuna sehemu ya maandiko tuliyosoma inatupeleka kukumbuka kwamba tunaelekea katika majira ya majilio, majira ya kuanza kutafakari ukombozi wa ulimwengu kupitia kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, majira ambayo yanawafikirisha wanakanisa thamani ya upendo wa Mungu kwa wanadamu pale ambapo tulitenda dhambi na kupungukiwa na mahusiano na Mungu wetu, alafu Mungu akauonyesha huo upendo kwa kuruhusu kuzaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sehemu hii ya maandiko tuliyoisoma ndipo tunamuona Yesu akiwa ametoka kufundisha makutano huko nje, na unaposoma yale maandiko unamuona kwamba Yesu alikuwa anafundisha kwa mamlaka isiyokuwa ya kawaida katika hatua zake hizo. Ni mahali pekee ambapo tunamuona Yesu akitangaza ole juu ya Yerusalemu kama moja ya miji ambayo imewatesa na kuwakataa manabii waliowafundisha habari ya kweli ya Mungu. Ndugu zangu, Yesu anazungumza habari za mambo kadhaa yatakayotokea juu ya vita, mahangaiko, mapigano, lakini anawaambia wanafunzi wake mambo hayo yanapotokea yasiwape ninyi mahangaiko, mjue kabisa ya kwamba huo mwisho wangu bado, lakini mambo hayo yatakuwa yakitokea yakipita hapa na pale. Wapendwa watu wa Mungu, mambo mawili makubwa ambayo natamani asubuhi tuyachukue. Yesu anawaambia jambo la kwanza, katika nyakati hizo patatokea mafundisho mengi yasiyokuwa ya kweli, lakini anawaambia wale wanaomsikiliza, msikubali kudanganyika. Jambo la pili, Yesu anawaambia pamoja na taarifa mbalimbali zinazostua mioyo, zinazopelekea hofu kwenye masikio yetu, anawaambia ninyi msitishwe kwa sababu ule mwisho bado. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwa lugha nyingine, hayo yote yanapotokea, tunzeni utulivu wenu wa ndani kwa kuwa mwisho wangu bado. Ndugu zangu wapendwa, Wakristo wenzangu, neno hili linaendelea kutupa matumaini ya sisi kuwa wavumilivu na kumtanguliza Kristo Yesu kuwa kiongozi na kinara wa kujifunza kutoka kwake kwa maneno yake na maisha yake. Yeye mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mungu Mwenyezi atusaidie kujua ya kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao una mambo mengi, lakini katikati ya hayo mambo mengi tunao umuhimu wa kuchagua kujua ya kwamba Kristo anatufundisha nini katika haya, Yesu anasema nini katika haya, Yesu anaelekeza nini katika haya. Yesu anasema ule mwisho bado, tukae katika uangalifu wa kuendelea kumtazama yeye na kuombeana sisi kwa sisi. Mwokozi wetu Yesu Kristo anasema katika mazingira hayo watu watakimbiana, watu watasalitiana, watu wataingia katika kutengenezeana lawama. Nasema na habari za vita na tetesi za vita zitaongezeka masikioni mwenu, lakini jihadharini, msidanganyike na wala msistushwe, kwa sababu huo ni mwanzo tu wa utungu. Ni maombi yangu kwetu sisi wa Kristo wote ambao tumepata nafasi ya kuwa mahali hapa, tusipoteze focus yetu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Tumtazame yeye ambaye ahadi zake ni kweli katika maisha yetu, aliyesema tusiogope, aliyesema hata tuacha hata tutakapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Basi tutangaze wokovu wake zaidi badala ya kutangaza dhiki, tabu na hofu.